katika jumla ya mambo ambayo kwamba aliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Aliona watu katika safari kama hii ambao kwamba wapigwa vichwa vao na nyundo zikipondwa mpaka kuwa kama kadri ya unga, kisha zikirudishwa tena vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Jibril, hawa ni kina nani? Mtume akasema sijui. Akawaambia hawa ni watu ambao kwamba tatafaka yuruusuhum an salat, vichwa vao ni vizito kwa kuswali, hawaoni raha katika kusujudu, ama aona uzito kwenda kumsujudia Mola wake subhanahu wa ta'ala. Watu adhana inaadhiniwa, swala imeadhiniwa, watu waswali bado wamekaa barabarani, watu waswali yeye yuko safari inaelekea, hata kama safari ile ni kasri, ni kupunguza, ni kuchanganya, hana habari. Watu wameshuka wametafuta msikiti kuswali, yeye ametafuta choo, akatafuta kula, akarudi kwenye gari yake. Bali anayeswali akichelewa kwa sababu ya kuswali, ataanza yeye Muislamu kupiga kelele mbona uchelewesha safari. Hali ya Waislamu alipofika huko safarini, wasafiri waambiwa kushuka dakika 10, tena atakwambia za kula, uambiwa kuswali, za kula, ushuke uingie haja, uingie kula. Ikiwa unataka kuswali, basi utachelewa, uchague uswali ama ule, uweze kutanganya yote mawili kwa wakati ulipodhiki. Na ukichelewa kabla unasokuwa Muislamu kukemea Muislamu wenzako, atakwambia uchelewesha safari. Hii ndio hali ya umma uliofika. Ndio akasema Mtume akaonyesha watu ambao kwamba tatafaqalu ru'usuhum 'ani salah, waambiwa swali utaki kuswali, wenzako waswali wakati za kuswali. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla, watu waswali wakati za watu kuswali, wakereka na watu wakiswali, waudhika na watu wakiswali. Hawa wote ni watu katika watu ambao kwamba tatafaqalu ru'usuhum 'ani salah. Na Mola subhanahu wa ta'ala ametahadhar, ametahadharisha akituambia